Ya uzongo juu maisha yetu imebadilika. Eh, kwa nimebadilika? Tangu tuanze hiyo sani, tumeenda mbali. Si basi tuenda studio tufanye ile kitu yenye tulifanya jana. Ah, ile wimbo. Eh. Tuende mimi niko ready. Wende. Wende studio. Radiosa. Yes, how are you? Habari yenu vijana? Tuko vizuri. Uko fiti? Eh. Yeah, mimi niko sawa. Niambie ni. Tumekuja kusuta wimbo. Oh, umekuja kusuti wimbo? Oh, no. Oh. Oh, no. Sawa, sawa. Sasa... Are you ready? Yeah. Ndiyo. Shika mic, shika mic. Unajua, nini ni wasani sasa? Unajua si mtu kona sasa. Eh, naona ni kari. Nisida kari. Aya, piga freestyle. Piki, pongi, paka mioro disco. Piki, pongi, paka mioro disco. Paka mioro disco. Piki, pongi. Paka mioro disco, piki mbongi. Piki pongi. Piki pongi. Wewe, naongea na nini bwana? Mulinyonya kweli? Wakili zenu kutumamu? Sasa hii mna imba. Kibio kwa mama zenu mnyonya bwana, mkuje na mistari kamili, si ati mnashinda mkirudia kwa rasi hapo toka. Piki pongi.